hukumu, hukumu wengine nafurahia. Peponi, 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 hivi ni kweli? Kwa haya ninayoyaona, hivi bado niko hai au nimekufa? Wanapotea, inatokea mijuka, inameza watu. Oh, kumbe ninamsikia Michael Jackson, nabaki mimi nalia. Sira simuoni. Oh, mimi nasikia nikiitwa na sauti ya babu. Oh, nageuka namuona babu yuko na bibi. Kweli kwa haya ninayoyaona, hivi bado niko hai au nimekufa? Hivi ni kweli? Ni kweli? Natamani wa ndoto.